Now his life is bad because all the houses with darkness. You have more children but no light. We living together 6 months, learning by doing, doing by learning. I think there is something I come here to dream. Something iron. We want to be engineers. That's me, dear. Yeah, difficult job, but I will try to be. Wamechagua wanawake kwa sababu hii kazi ya wanawake. Sasa wanaume hawawezi wakakorofisha kazi wakapeleka kwingine. Ila wanaume wanaweza wakakorofisha wakapeleka kwa wanawake wa nje. Nao nikiongea nao yani umu hata michozi inanitoka. Ninawataka kabisa niwaone hata kama kesho kutwa ingekuwa kama ndo kazi nishamaliza. Ebile must be practice and practice up to 6 months. I think that our mind is good and clear. We do go our village. Make well. From different countries, but the way we here now, we are now one. Wakati mtu ana masikio anasikia na anaona. Na mdomo wake anaweza kusema unamfahamisha kitu kwa kukilinganisha hichi kitu fulani anakiona na kinaitwa hivi na kinafanya hivi inakuwa ni rahisi kumfahamisha mtu ambaye anasikia.